amepata mtoto akiwa na mwaka huu mmoja. Mtoto? Ndio. Si jambo zuri hilo baba, nimwambie tu mama akaka pamoja na dada. Ah, Swila tu. Wewe mama yako unamuelewa. Apata tosha hapa ndani. Hakuna mtu kula wala kufanya kitu chochote kile mama yako wewe unavyomuelewa. Acha kama ndio maana nakwambia wewe una siri. Lakini mama hataweza kuchukia, hata yeye atafurahia tu. Mama yako wewe? Ndio. Usimwambie. Na ndio maana nimekuambia hapo mwanangu kwa siri. Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini baba, mimi nitajuaje huyo kaka? Sina uhakika. Kwa sababu ni muda mrefu. Sijui kule